maoni yao kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea hapa mjini. Jinsi ilivyo hapo awali ya kwamba maandamano hapa mjini leo ilikuwa maandamano ya utulivu na ya amani. Hatujahusudia mambo ya uharibifu ya mali wala kukimbizana na polisi huku na huku. Unavyoweza kuona hapa ni mjini kibali ya highway, na leo hakuna biashara yote ya magari. Ni wakaji wa Migori wameamua kujitokeza nje na waanze kujieleza jinsi mambo yalivyo. Sasa nataka kuchukua nafasi step down hapa tuna amani. Kwa nini unataka mzuruta step down? Sababu ya uchumi. Asante na au kutuambia jina lako. Jina langu naitwa Steven Winodo. Uo! Ongea wana wa. Steven Winodo anasema kwamba angependa President Ruto a step down kwa sababu ya uchumi. Hizi uchumi inavyoendelea. Pia kuna wenzangu hapa, utaanza kwa jina kisha utuambie kuhusu mambo yamekuwa namna gani. Okay, first of all, I want to appreciate people. Today, at least, we have seen a peaceful protesting. A thing that have never happened in Migori. We keep on praying for our nation so that at least this kind of what we have seen in Migori, it's you know, it's turned to be very important for us to see Migori at peace. People have come out to express their desires and, you know, their need about the financial bill. As other people also, you know, they are talking about the president. There are many opinions, but our appeal as the Kenyan people is that we need we need a nation that is at peace, a nation that is God fearing, and we are praying for this our nation. As Kalaji Department, we want to appreciate our youth for today showing a good example in Migori County and stopping chaos and working it peacefully. Yeah. Otherwise, I want to appreciate this coverage, and we know that our nation of Kenya, God will help us. Otherwise, we are praying for our nation. Amen. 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 Mimi kama mwanayuni wa Migori, nimefurahi sana kuwa hivi sasa. Tumenyanyasa sana na hii serikali, na tutakubali. Hii ripoti ifikie president. Tumechoka. Na kama hata kuwa mechoka pia yeye, tutazidi na hii maandamano. Waseo, Giselo ni, wadwa vimpele, Go! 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 Go!
jinsi mnavyosikia wakati wana ukali sana, wana uchungu, jambo kuu ambalo wanayo kuambia rais kwamba ameondoka. Pia kuna mpendwa hapa ambaye anafanya kazi ya security, analo jambo la kusema kuhusu maandamano ya siku ya leo. Mimi jina langu naitwa Frank Mwendo. Bwana wacheze ndoka mgori kama ofisi yangu. But this is true. Kuna mimi maandamano watu wameshajiribu zaidi sana. Kuna maandamano wote wale maradhi kitutakie ndoka maandote. Ma propaganda ya Ruto. Kusema uongo. Police wakaamua na kunyang'anya rais kanu. Hataki kusema kweli. Kusema leo nagauka kama panya. Hatutaki maneno. Ruto aliyamsema. Ruto. Awache Matianga fanye kazi. Eh! Ruto must go. Tumechoka na hii. Sasa kama Ruto ataacha hiyo kiti, bado tutaendelea na maandamano. Hizo kiwache Luo ya inyaje Luo. Sasa yeye afanye yule hapo hivyo. Aweze akatupandishia maisha. Na uchumi unaongezeka. Wameongezeka wafanyakazi wa serikali, hata uwezo kaongezewa mshahara, ile mshahara imesimamia tu pale pale. Sasa tunge hatuta kuwale hii kitu yendelee. Ndiye mwenyewe lazima atatusikiza kwanza, ndiposa kujadiliana na yeye maisha ikuwe iendelee. Kama itawezekana hivyo, basi maandamano itaendelea venye anataka. Sasa sisi kama wanayuu hatutachoka na hii maandamano. Kama yeye mwenyewe sema kesho, bado tutaendelea tu. Wengi wamesoma naweza wakapata kazi. Haja gani ukuongezee gharama ya maisha ipande? Itapanda mpaka lini? Sasa tunataka hili kuongeza gharama ya maisha, sisi pia tutashindi na kuongeza maandamano mpaka siku yenye yeye mwenyewe pia ataamua kususa gharama ya maisha. Sisi tukapata hizo zetu zenye tunapata kidogo kidogo, ndio maana nataka tunyanyashe nyanga. Sasa yeye itafanyika Elisha maandamano mpaka siku ya Ruto kususa gharama ya maisha. Basi asanteni kama watu wa Migori. We are right here near the bridge, and we have managed to reach a couple of people here who have been demonstrating since morning, and they have something to say towards the demonstrations that have been witnessed today. I want to give them opportunity to speak their heart and speak whatever they have for today. And just to begin with, let me call Thank you for giving me this opportunity to put out or to quote out the points I want to put across to Mr. Ruto. Yes. Number one, Mr. Ruto, what we are seeing today is not what we expected from you. Yes. Okay. Where is Linda Mama? Yes, sir. Which was there ever since. Yes. Linda Mama was there, could help our wives. Yes. Number two. Yes. Yes. We have not seen that. Number three, what should you do? If you see that this chair
Makota. Makota. You need a line bullet. Well, it's ready now. Unajua karibu wari. So, you money come on that? You can have a month of time, you can have a couple of weeks. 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 Ngama noto. But uzuri huyo mwesho hao alimwambia ingine. Ah. Lakini ni bana, ni kamera kwanza mbaya. Jamaa yake bana. Bado wako mbaka, ndio bana ndio pekee. Eh. Mwana kwa yeye kendo mara. Na ndio mwana goto weri bana. Ndio ndio na goto mara. Ingine jo malo kwani? Changa kiba kiti mugiri get serious. Hali ya juu. Ndio na hizi. Ndio hii. Ndio hii. Good drone, sir. Don't you? Ah, jinsi tulivyosema hapo mbeleni huko kwa ngambo lile ya kwamba maandamano ya Dugoni leo kumekuwa maandamano ya amani. Hakuna hatujashuhudia mambo yote ya uharibifu ya mali na watu kuuawa na kupigwa na polisi. Na hadi hapa tumefika ngambo huu wa Dugoni huko side za posta. Ningependa kuchukua nafasi hii kuiana yote ambaye ana jambo la kusema kuhusu maandamano ya siku ya leo. Iwapo uko na jambo la kusema kuhusu leo. Mimi ni mjakazi wa hapo Migori. Maandamano ya siku ya leo umechoka na imefanyika vizuri, ila kuna matatizo moja mbili tatu. Wa polisi bado wanatishi tear gas, na hiyo haifai. Tuko kwa maandamano ya amani. Sasa naomba watu wa Kenya pamoja, tumechoka na Samoei Ruto.
Ruto achukue safari aende nyumbani. One way to Sugoi. Ambapo saa hii tunataka amani hapa Kenya sana sana hapa Migori. Amani aje wazee. Kama ni kama ni. Pia kuna jambo la kusema kwa sababu ya itatimizwa ile inatakikana kulingana na sheria ya Kenya. Asante. Wakati wa Migori wanasema ya kwamba serikali